kama hawa vijana wanatumika kumaliza umma, wallahi tuko katika hasara ambaye hatuwezi jua mwisho wetu utakuwa wapi. Hatujui watoto wetu watafika wapi. Hatujui hii town yetu Isiolo itaendelea namna gani. Kwa sababu we are seriously seeing the religious institution are not talking about this thing. We have council of imam here which is not talking about this thing here. The council of imam is compromised. And asiwezi kuogopa kusema hii. And please, iweke hii kwa hiyo video na usijifiche. These people are compromised. Let us go to the police, they are compromised. Let us go to the court, they are compromised. Sisi tunaumia, vijana wataumia. Hawa ndio wako na watoto kesho. Na hawa ndio wenyewe wanafaa kujenga hii umma na kujenga hii kaunti yetu. Na hawa ndio wenye wananyamazia kuhusu haya. If you see a religious institution which is compromised, then we are doomed. People are not talking about the drugs that are killing this umma. The drugs that are killing this town. Ukienda usiku, hii town, ni kama town inaitwa mtu wapo kwa Mombasa. It is very lively the night, mchana watu wote, vijana wote ni zombie. Everyone is asleep, mchana. Sasa if a youth is asleep, mchana, anaishi atakuwa na maisha gani? Unakuta vijana kubwa kubwa still they are living with their parents. Because the drugs are killing them and the parents are silent about it. The parents are silent about it. Na hii kitu, shida kubwa ni parenting. Parenting of our children in Isiolo County, hatuogopi kusema, iko na shida kubwa sana. If kama mzazi anaweza tuma mtoto wake anunue sigara, anavuta mbele yake, anakula miraa mbele yake, kitu kingine ya uchungu, mzazi na mtoto wanakula miraa kwa nyumba moja, ambaye utazuia mtoto aje kesho kufanya uchafu. Kwa hivyo we are asking the court, let the court not be compromised. They do justice. Na kwamba bond, yes, everyone anakuwa entitled to bond. Okay, the constitution is very clear about that. Lakini let us tuone ni bond unapea mtu bond aina gani? Kwa sababu hata ukimpea huyo mtu muachilie kesho bado ataendelea kutumaliza sisi.